kuhongo. Alisema yeye anatakuwa anataka siku kupigwa. Sasa anasema ati anataka kunihonga mimi. Pesa ngapi? Wewe mwenyewe umeshindwa kufanya kazi yako, unajitoka pale, unaanza kujigamba ati wewe ulijua. Nani alijua? Sasa Wakenya mnaweza kujiuliza, watatu wale ni wanasema ukweli au wanne wale ni wanasema ukweli? Ukweli iko wapi? Where is the truth between the two groups of commissioners? Somewhere there is a truth. What I'm asking for as Raila Amolo Odinga is to be told the truth. And this is not just because of the elections of 2022. It's for posterity. We don't want to go into an election and see the kind of charade that we're seeing today. Mr. Chebukati, the chest thumping the other side with his two other commissioners, and then the other four commissioners on this other side. It's a shame. Shame to democracy. Shame to the world. These are things that we don't want to see. There's what is called civilian coup. These people are trying to stage a civilian coup. They're trying to subvert the will of the people of Kenya. And Kenyans will not allow it. Millions of Kenyans will not allow it. Tunaomba mahakama ifanye haki, ili haki julikane. Mimi Raila Odinga siogopi. Kama nilishinda, nitasema nimeshindwa. Kama nilishinda, nitasema nimeshindwa. Lakini ukweli uko wapi? Mimi nina hakika sijashindwa. Kwa sababu jamaa, and therefore I will stand to be shaken, and the voice of the people of Kenya as expressed on the 9th of August must be respected by the world.